Jamaa alinipiga teke kwa ball man. Kama tuende hosi, yuchunguli kwa mingi. Tungengoja. Tukenda kwa X-ray room. Kama unipigwe picha at least, nilishida angu yuko wapi. Kupata kwa X-ray, kupata niko na fracture. Ni sawa tu, maisha ndio hivyo hiko, nikamua, na so ingine po nifanya first aid before, niende kwa ward, ningoje surgery the next day. Kapigo first aid 1212, moja mbili na shukuru sana, alafu nikenda kwa ward, kadmitiwa, ngoje next day. Tungoje, kaza kupelekwa. Safari ya kwani nafikiria, ifo mina kuanga aji, lakini sawa tu, itakoto sawa, siogo vemse, eh? Things will be okay, sawa. Good night. Tunane badai. Tukia mkasa ndio. Takia tu mkasa. Nikolia kafuji. The next thing. Tukunyumani. We're chilling. Watching TV. Adios.